tukishikana pamoja sisi kama jamii tunaweza kufukuza huyo jamii, kufukuza huyo adui, na vile vile tunaweza jua mambo mengi ambayo yanatokana na nje ambayo sisi hatuyajui. Kwa hivyo inatusaidia sisi, tukishikana pamoja tutajua mengi, na siri nyingi ambayo zinapangwa na wale waragai tutaweza kuijua na tutaweza kutekeleza jukumu zetu vizuri. Naweza sema ni mafunzo mazuri yameweza kuwatoa katika sehemu ambao walikuwa na wamepata wazi ya kwamba vile wanafaa kufanya kazi katika eneo yao, katika vileje zao wanaweza fanya kazi namna gani. Kwa hivyo imewapevusha mahali ambao walikuwa wakiingia hapa wakitoka wamekuwa watu tofauti kuliko vile ambavyo walikuwa wamekuja. Pia habari za ujasusi, kuna habari hatujakuwa tukizipata, unakuta umeipata na mtu mwingine ambayo hayuko katika line ya ki administration. Sasa kwa sababu wamepata hiyo information, wamepata huo ujumbe, so wakati watakuwa nakutana na habari kama zile za ujasusi watakuwa wanatuletea ama wanatupigia simu, zinatufikia kwa wakati ambao unaofaa. Yatatusaidia kama kuepusha haya mambo mabaya ya ugaidi. Manake tumeambia tukiona turipoti, tukisikia turipoti, tukishuku turipoti. Na tulikuwa tunajua lakini tumekumbushwa, tumesisitizwa. Kwa hiyo hivyo ni hilo ni moja litatusaidia. Wazee wa mtaa wako na jukumu kubwa kwa sababu kila tukio ambayo inafanyika mashinani. Kwa hivyo ni lazima wajue vile wanaweza kufanya detection ya cases kabla zijatokea mapema, kama kuangalia hali ya watoto vile wanakuwa, zile local gangs ambao wako maeneo yao, ile hali ya vijana kubadilisha tabia zao kiolela olela. Hizi ni ishara ambazo inaweza wanaweza tumia ili iwasaidie kuidentify wale ambao wamejiunga na vikundi haramu ya ugaidi.